mukyala yava mumbirizi ezomusatu na mungu njo dokutere wa madokutere ate katonda ye dokuta wa madokuta ye ndo wa kwanza mwenye alionesha ka muzungu akili ya kupiga mtu anestezi ye yasoko kulaga muzungu okukuba kali kalifo akapiga adamu anestezi ate nakuba kalifo adamu adamu akaenda usingizi yenye haina programu era adamu ne yeba kiradara Mungu akafanya operasyo akamtosha mbavu akamutengenezea mwanamke na wakati alimutengeneza Biblia nasema akamweka pembeni ya Adam wakati anestezi naisha ndani ya Adam wakati alifungua macho akaangalia kando yake akaona mwenye kumfanana na wakati alimuona akafurahi wakati wa mtu nula ko ila nanasa akacheka ila naseka na wala hakuna siku alicheka ate wale tewali unakulumuru yo yaseka yani papale upe ujue ya kwamba wakati papale upo manyeti kama ulikuwa haoneshake lino wango walitola kapo lino kaanza onekana wakati elinyo lija kutani kwa kula sababu gani kwaji furahi mengi kwaje sani lingine haleluya furahi mengi sani lingine wakati Adam ametoka usingizi. Akasara Adam kuyavamu kweba. Akamwangalia. Na atunula. Akasema njoo huyu sasa. Na agamba yono. Njoo huyu sasa. Yono yenyini. Ye peke akamupa jini. Kakati ye kenyini Adam na mwelinya. Niliwaambia kwamba mwanaume njoo iko na droa kupatia mtoto jini. Nebagamba usaja yeka yalino kufuna jisiboko kuo mwana erinya. Njoo mani bazungu wapo wanaijua. Era bazungu wapo wachimanyi. Kama ona kwa mkaramusi kupana pana majina kwa watoto lizala ni makosa. Webanga kwa mchana ulina kajaja kwa kuwa kika simu baba kwenye iku hata mwilisha achana ambia papa ni mezala kumira tato kia mtoto wako jina wana umwe linya iya anestezi mungu alipiga loo katika alfa umwe linya na wakati ametoka ndani ya usingi na kunde mchuleo Dada Dorka Lisimas, namutika mtete hii
kuwa alama ya upendo uliokuwa nimekubali kumwoa au mke wangu maisha yangu yote. Nitampenda na kumvumilia katika magumu na katika amani. Nitaendelea kama furaha ya moyo wangu. Sikia furaha mama, mama furaha. Amen. Mkase kusima ndiyo na lapa mbele ya Mungu na mbele ya kanisa lote ndiyo kaka lofa mpaka ndiyo ninakubadilisha pete hii ndiyo kama alama ya upendo usiokuwa na mwisho ndiyo nimekukubali kama mume wangu wa maisha yangu yote ndiyo nitakutii na kunyenyekea mbele zako ndiyo katika magumu na katika amani nitakuheshimu. Ndiyo. Kama pale kifo kitakapotenganisha. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana usiyebadilika. Muumba wa mbingu na dunia, aliyetuumba kwa mfano wako, ukatuita kufanya kazi ya utumishi. Acha Bwana nishimame mbele zako na kutamka maneno ya baraka kwa kuunganisha ndoa hii katika jina la Yesu Kristo. Ninaunganisha Love Ntambaga pamoja na Dorcase Bisimwa kuwa mume na mke tangu leo jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka, tunakushukuru kwa siku ya leo, tena tunakushukuru, tena tunakushukuru, tunakuonyesha wapendwa ambao wamekubali leo kuwa bibi na bwana kwako, uendelee kuwasaidia, uendelee kuwabariki, wazae mapasa, hata wakizaa na wengine haikushinda kusaku siku moja. Katika jina la Yesu tunakiri baraka kwao, ubariki waingiapo, ubariki watokapo, ubariki njia zao, ubariki uzao wao, ubariki familia zao, kila kitu wanachokigusa acha kibariki na wewe Bwana. Ubariki Bwana, iwe ya baraka na amani, iwe ya ushuhuda mzuri katika jina la Yesu Kristo. Makasi kuparapana itakapolia, hawa wandugu wakutanishwa wagali pamoja, wakulaki hewani wakiwa pamoja. Asante kwa maana uko Mungu. Tunakemea kila nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Kila nguvu zote za wanadamu, pepo za visukumizi, wachawi na walozi, katika jina la Yesu asante na wahi, acha ndoa hii iwe ya baraka na amani. Asante Yesu, tunakiri hile na tunajua utatenda na utafanya kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tawale ndoa yenu. Uwe kushoto mubarikiwe. Musa hapo watoto mubarikiwe. Musa hapo watoto mubarikiwe.
mahali wengine watakosa mpate. Abalala wana abuwa mwemufune. Mahali wengine watalia muonekane kupata kicheko. Abalala wana kaba angamu mwusogolefu ya mchana. Katika jina la Yesu Kristo. Kulina Yesu Kristo. Tunataka kuwapokeza sertifika ya kanisa. Katika kutuwa wa sertifika ya kanisa. Tutasihi Love pamoja na mke wake kuichukua. Kati Love ni mchana wewe bajikwate. Hii tunawapokeza hayo. Lakini hii na ye ni ya kuonesha mahali pote mnaweza kuenda kwa kanisa. Watu wanaona ya kwamba tumeoana mko mume na mke. Lakini ya zaidi kwenda ndani ya mioyo yenu. Kwa sababu hii haina maana kama ndani ya mioyo yenu hakuiweke ndani. Mungu wa mbingu awabariki. Hii ni fomu ya mariage. Ile fomu ndio kukatiwa. Nayo inaonesha kila mmoja wazazi miaka alizaliwa na kadhalika. Ile labda mlichimue miaka wazazi na adresi ya kwenye iko. Hii njoo yenye wale wenye wanawashimamia. Kapate bana baba kulinde. Eh, baba ataweka majina zake. Na relationship yake yuko naye ataweka pale chini. Na contact number yake ataweka chini. Na telephone number yake. Na anasaini pale. Na pia mama naye vile vile.
Mungu awabariki katika yote. Katonda bamukisa mulichimu. Mkitaka pesa Mungu awapatie. Mwemwaga na sente katonda wawe. Ninazifungua katika jina la Yesu. Azisomo domine Yesu Kristo. Watoto hao ni priorite haiko maombi. Amana wano priorite si sana. Mbegu za love zifanye kazi tangia sasa. Sio sana wana. Sitajikeo kumono mwene mpaka nekakati. Mungu wabariki. Amen. Katona Mungu kisa. Amen. Malezo asipiwe. Amen. Na mshukuru Mungu sana. Basamu kama katonda nyo. Siku ya leo. Onunako lwalelo. Katonda sowendo kuchitokereza. Ninashukuru Love na Dorcas. Basa Love ne Dorcas. Antuka mnantosha haya sana. Chitufu Mungu chetuswaro. Mungu wabariki. Katonda mwomukisa. Isi mnantosha haya hivi. Engeri chemuta mtu wa swazi zamu. Esho na niwe mtoto wa toshi haya. Namwe encha amana wa unasobolu kubacha kutiswalo. Amen. Amen. Njoma na kanisa ayo. Chufola me kanisa ayo. Wakati wanamaliza bariki ndoa. Mibaba wamalize okuba sabiri. Ama kusake kuwapatia neno la mtu. Kewa iza mutama wa echigambo cha katoka. Hii bibilia tunayipatia wena Dorcas. Angu tipo anza kulikuita. Tayari umejichukuza kuwa Mungu tu katika yote. Na kwa muda huu Bwana nataka ondoka. Ondoka pamoja na kila mmoja wetu. Mahali popote ambapo tutapita Jehova. Hata jioni yote tuipitishe sote tukiwa salama. Na kesho tukutane Mungu tuko salama kwa sifa za utukufu wako. Baba tunaomba na kushukuru kwa yote. Kwa aminifu na kwa upendo wako. Tunaamini kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Na sote tukisema Amen.